I want to introduce to you a legend. This guy is a legend. The first time when the president Moi alikuwa inaugurated, he was the first person he met. So I want you to rise up to a living legend. He has done so many songs and he'll still do some more. 78 years old. Let's rise up on our feet and put our hands together for the legend himself, Joseph. Wapi nuru ya Joseph Kamaru, the legend himself. Karibu mzee wangu. Asante. Karaha. Bas. This is a legend right here you're looking at. By the way, at 78, Joseph Kamaru is still performing. Wapi nuru yake. Joseph, great to see you. Habari ya leo lakini. Siku mingi ya tujaonana, Joseph. Unajihisi aje, hali, afya, namna gani? Afya si unaona? Iko kabisa. Kabisa. Hata chini kwa chini unaenda. Ndio hiyo. Usai umefanya nyimbo ngapi sasa? Zaidi ya 2000. 2000 songs? Yeah. 2000 songs? Oh, more than that. Kutuko wanzi. So kuna performance yoyote unakumbuka ulifanya labda hapa ama ngambo ambayo you remember and you remember for the rest of your life? Juzi moja nilifanya huko London. Ehe. Nikaona ilikuwa mzuri sana. Ehe. Kwa sababu watu walikuwa wengi sana. London. Sana, sana. Ehe. Na mimi Mungu akanisaidia nikadansi mpaka nikachama sote. Hey. Ilikuwa mzuri sana. Bila kuongeza chumvi. Na hapa Nairobi Carnival, you are telling me the first time and what happened? I was the first Kenyan, yeah, to perform in Carnival. First Kenyan? First Kenyan. Kulikuwa na watu wangapi? What happened? Hiyo siku. Wakati niliperform hapa siku wakati wa kwanza. Yeah. Bila hiyo kulikuwa kuna perform watu kutoka nje. Wazungu. Lakini wakati niliperform hapa. Yeah. Pombe ilikuisha. Nyama zikaisha. Yeah. Mbuzi zilikuwa zinatafutwa usiku zichinjwe. Hiyo ilikuwa miaka gani? 1970s. 70s. Early 70s. When was this? Hapa ni wakati gani? Hapa ni pale Njiru. Njiru? Njiru. Yes. Wakati wa harusi ya Ngenge Muigai. Ehe. Nafikiri ilikuwa 1970s, hapo. 70s. Wakati huo, yeah, huyu president wetu tuko naye sasa Uhuru. Yes. Akaitisha drums ya cheze. Ehe. Katika hiyo hoteli tulikuwa pale juu na hawa hapa chini ndio. Yeah. President baba yake alikuwa. Yeah. Na wazee wengine. Wakati Uhuru anaanza kupiga drums zile, yeah, miti moja ikachomoka ikatuanga mzee mgongo. Hey. Eniwe raigwa. Hey. Hey. Wacha mbodi wapande. Kupata mpaka juu mahali tulikuwa. Yeah. Wakapata ni mtoto yake anacheza drums. Hapo Kamaru akaponea hapo. Yeah. Kamaru aliponea hapo. We, na mshakutana naye kutoka kwa rais. Ni rafiki yangu wa zamani. Ehe. Yeah. Mmekutana naye kutoka kwa rais? Hata juzi tumekutana. Na ukamkumbusha akicheza drums. Tuwezi kumkumbusha kwa sababu sasa anaweza kusema wewe kaendani. And this was what, ilikuwa bado ni hiyo ama ilikuwa wapi? Na ulikuwa na machismo sana hivi. Sasa hii ni ya Bongo Man. Yeah, Bongo Man. Kanda Bongo Man. Kanda Bongo Man wakati tulikuwa alikuja hapa. Yes. Wale walikuwa wameleta yeye. Wakasema lazima tuchidane naye hapa Nyayo Stadium. Yeah. Mimi nikajitayarisha. Na wakati huo mbedi yangu ilikuwa juu sana. Yes. Among my musician whom I have, yeah, drama wa yule alikuwa wangu sasa. Yes. Nimemuona hapa anaitwa Mohamed. Yeah. Nakwambia Mohamed alicheza drums hapa Nyayo Stadium. Yeah. Miti inaonekana kule juu na drums zinalia. Eh. Miti inaonekana juu na drums zinalia. Eh.
Sasa wakati tulicheza tukacheza nikaonekana mimi ndio nimeshinda. Yeah. Mpaka naye president Moy alikuwa rafiki yangu by that time. Yeah. Kama nakwambia tumetoka mbali. Yeah. Tumetoka mbali. Ambia Kamaru akuje afanye mambo yake. Alikuwa anaongea hivyo hivyo. Salim alituacha juzi, Salim Junior. Ni advice gani ungepea wale waimbaji ambao sasa hivi wanaanza, na wewe watachukua example gani ndio wakae siku mingi sana waendelee kuimba kama wewe? Miaka 78 na bado unaimba. Siku hizi there's a problem. Yeah. Kijana anamwambia baba yake mimi ni muimbaji na niko na kipawa cha uimbaji. Yeah. Baba anauza shamba ama ng'ombe anampatia pesa. Akija kuimba ile nyimbo ikikosa kuuza anaanza kulaumu baba yake. Kuna unaona sasa uhusiano wa baba na mtoto inapotea na sio mzuri. Na sio mzuri. Sio mzuri. In fact, na umeongea juu ya familia, Kamles, twende pale. Tukimalizia, iko mtoto wako mmoja anaimba? Mtoto ya msichana yangu. Yeah. Yule anaitwa Kamaru. Yeah. Huyo anacheza gitaa, anacheza keyboard na yeah, anaweza imba. Huyo ndiye alichukua yako. Ndio mimi naona huyo. Okay. Sasa najua wazee wale wako nyumbani wanafurahi sana, wana watch Imugithi edition, wanafurahi sana kuona Kamaru baada ya miaka yote sana. Sasa ni wimbo a song for Kenya. Hiyo wimbo ya Kenya. Wajua watu wanafikiri wazee hawaezi dance. Bado una dance Kamaru? Kabisa. Una dance kabisa? Ita moja hapa tushidane saa hii. Sio okay. Mtu ushindane hapa. Ni nani anaweza shindana na Kamaru hapa? Nani? Njoo basi, njoo boss. Ni aje. Ah, Kamaru njoo hapa. Wewe katika hapa peke yako kwanza. Thank you so much, brother, that's amazing. Thank you very much. And hope to see you as we celebrate your 80th birthday. Thank you. Sawa. Thank you. Make some noise for Joseph Kamaru, the legend.